Да. Russians. No. Oh, this is my dear. Ah. Sasa nimemleta hapa tule nyumba yake. Huyu ni mume wa mdogo wangu. Mdogo wangu analeta sana dharau kwa sababu yangu. Sasa mimi nataka tumpe gonjwa. Ndio. Baada ya wiki moja tule nyama yake. Nyama yake. Nyama yake. Danifa. Abe. Vipi mwenzetu kwa hospitali mlikoenda? Hospitali bado tumegwa fidawa dawa tu dada. Yaani mpaka service ile. Mdogo wangu, kwa hali mimi ninavyoiona, hii hata sio tiba ya hospitali. Huyu mtu hahitaji hata hiyo tiba ya hospitali. Konta fanya hivyo. Mdogo wangu, Anifa, mimi leo baadaye kuna mahali nitaenda. Nitakaporudi nitakupa majibu sahihi. Nashukuru baba. Nashukuru kwa msaada wako. Naomba unionee huruma mimi mdogo wako. Nateseka na mume wangu kweli mwenye unaona. Naomba msaada wako dadangu. Hilo limeisha mdogo wangu, wala usijali. Nyumbani kwangu kwa yule mdogo wangu. Wana mshirika kama unavyojua lile jambo letu, eh? Jua vizuri. Ehewa. Sasa yule mdogo wangu naona dharau zimezidi. Oh, kwa sababu mimi dada yake sijaolewa eti na kaolewa mapema, dharau zimekuwa nyingi. Sasa mimi nimemwambia jana nataka niende kwa mtaalamu. Nitakaporudi nitamwambia bwana mchawi ni mamako, mkwe ndo amemfanya hivi mwanawe. Si unanielewa mshirika? Elewa vizuri. Sasa atakaposema nataka kuja kwa mtaalamu nitamwambia ah. Mtaalamu tamuita hapa hapa nyumbani ili tumalize majambo yetu hapa hapo. Fika pale sasa mshirika ndio hapo pa kumwambia bwana mchawi mama yako mkwe na funika funika mambo mshirika. Ah, anaendeleaje yule mgonjwa? Bwana hali yake ni mbaya. Ndio tunavotaka sasa. Na hilo swala letu linatimia siku si nyingi. Sasa wewe cha kufanya sasa. Ukirudi wewe mwambie mtaalamu kasema huyu amerogwa na mama yake mkwe.
Yani mama yake yule mwanaume. Hapo hapo mshirika ule. Alafu akijitaka kudhibitisha, mwambie nitakutia mtaalamu wa papa John Ite. Wewe mshirika, sisi zile ndo kazi zetu bwana. Ewala. Majeuri kama wale sisi tunawakomesha. Ewala. Sasa wewe ziba ziba hivyo hivyo. Ziba ziba mambo mshirika. Kama yeye. Ah, mshirika.